Mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kaka Fred, bila shaka leo ni kujifundisha mambo manne kama ibada yetu, kama desturi yetu. Na bila shaka naye Mwalimu Timothy Omusikoyo Sumba, leo tutaangazia mambo manne ambayo wewe mwandishi, tukiachia ya uandishi, wewe mhariri unastahili kuzingatia kabla basi ya kufanya mhariri. Na tunapozungumzia mhariri, kunao uhariri wa labda Mwalimu Omusikoyo Sumba Mwanza atatuelezea mhariri ni nani. Tunapozungumzia mhariri, je, tunamaanisha ni mtu wa aina gani? Ni unapotaka kuwa mhariri unastahili kuzingatia vipi ama kipi? Moja kwa moja Mwalimu Timothy Sumba, tukianzia pale, tuangazie leo maneno manne ambayo yule mtu anayetaka kuwa mhariri basi anastahili kuzingatia. Kwa hiyo tukianzia hapo, je, mhariri ni nani? Kwa hakika, asante sana kakangu. Mhariri ni mtu anayesoma makala au maandishi ya mambo mbalimbali na kuweza kuyaboresha, akirekebisha mahali kuna makosa hapa na pale. Kwa kiasi kikubwa huwa anabomoa pale pasipofaa, na pia anaweza kujenga, anaingiza yale ambayo yanastahili kwa mahali pale. Naam. Kwa hivyo huyo ndio mhariri. Katika lugha ya Kiingereza unasema editor. Na hata Kiswahili unatoa editor. Editor. Utaozo unakubalika, sio? Labda tukianzia hapo, jambo la kwanza ambalo anayetaka, kwa mfano mimi kaka Fred, kwa sababu moja kwa moja mimi na wewe ni mhariri, na makala mengi tu ambayo tumehariri na kusafisha hapa na pale. Labda kwa yule mtazamaji wangu anayetaka kuwa mhariri, anastahili kuzingatia nini na ni kipi? Kwa hakika, ili mtu kuwa mhariri ni vizuri sana kujua maadili ambayo yanafungamana na taaluma hiyo. Kwamba ujue kwamba uko mhariri, basi waandishi wote wamekuamini kwamba watakutumia miswada yao, na wanatumaini kwamba miswada hiyo utaitunza kwa siri kubwa. Mtu asije akafuma mswada wake apate umechapishwa kwa jina la mtu mwingine, atakuwa ni kama uliweza kumpa yule mwingine mswada wake na ukaweza kuingia katika mkono mbaya. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuzingatia maadili ya kikazi, kuwa na nidhamu ya kikazi, kwamba ukilitoa mswada na mwandishi fulani, hata kama utakuwa na makosa haya na haya na yale, usiambie wengine, usimwanike mahali wazi, bali uweze tu kumrekebisha na kumboresha. Usimtia paruanja au kumvua nguo, sio? Ni kweli. Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza, kwamba lazima awe mtu mwenye ni kama siri. Nambari ya siri mtu amekupa. Kwa hiyo haitakuwa vizuri wakati mwenzio anakupa mswada wake alafu keshoe anaukuta kwingine. Si vizuri. Ama mbali na hapo, anakuta wewe umeyatoatoa bama, umekatakata baadhi ya vipengee kwenye kazi yake na ukavipachika mwingine. Ni kweli. Naam. Kwa hivyo jambo la pili? Jambo la pili ni ajue. Ajue anahariri nini, anahariri nini. Maanake ulivyosema awali, kuna uhariri wa mambo mbalimbali ama aina mbalimbali. Kuna uhariri wa makala ya redioni, makala ya runingani, kuna uhariri wa magazeti, kuna uhariri wa majarida, kuna uhariri wa vitabu na kadhalika. Hata vitabu hivyo, kuna uhariri wa vitabu vya aina mbalimbali, vitabu vya kiada, uhariri wa kazi za kitaaluma, kuhariri wa kazi za fasihi na kadhalika. Kwa hivyo ajue kwanza anataka kuhariri kitu kipi. Maanake unapohariri fasihi, utahariri ukizingatia nini? Utahariri ukitumia vigezo vya nini? Vya kazi za kitaaluma, ama ukihariri ukitumia vigezo vya nini? Vigezo vya kazi za kiada. Lazima ujikite katika vigezo vya kazi za fasihi. Kwa hivyo itabidi kwanza pia na usome sana vigezo vikuu ambavyo huzingatiwa mtu anapohariri kazi za fasihi. Na wewe mwenyewe pia usome hata kazi za fasihi. Usome kazi za fasihi ili uweze nini? Ili uweze kuwa bora katika fani hiyo. Ndipo unapohariri unahariri kile ambacho unajua. Sote tunajua kwamba siku zote, kwa mfano, mchezaji ambaye alicheza awali ndipo mchezaji akaja kuwa kocha, huwa anakuwa kocha mzuri zaidi. Ni kitu kocha ambaye si mchezaji. Kwa hivyo kwa mwandishi mwenyewe kujaribu kuandika na uweze kusoma soma zaidi, kama wale waandishi wanavyoandika, basi unapohariri utahariri kujua kwamba hapa panafaa kuwa hivi, hapa ni pa kubonyeza, hapa ni pa kuacha na kadhalika. Kwa hivyo utamshauri kwa njia nzuri sana ya kitaalamu. Labda jambo la tatu. Jambo la tatu, wewe mhariri ni kama mwalimu wa mwandishi. Kwa hivyo unafaa kuwa mshauri. Mhariri mzuri anafaa kuwa mshauri. Asiwe mtu wa kutamausha wale waandishi hususan chipukizi ambao wanainukia. Hao anawaambia kwamba mnaweza. Na pale pa ushauri, labda ni wajua wanasema kuna mwingine anaweza kushauri kwa njia ya kihasi, na mwingine ashauri kwa njia ya kichanya. Kwa mfano, yupo anayekushauri akwambia kwamba wewe Sumba, mlivyoona kazi yako, hii mimi nakushauri tu acha kuandika bwana. Awe mshauri wa jinsi gani? Awe mshauri kwa namna chanya. Mshauri wa kumtia mtu moyo. Namna chanya, kumtia mtu moyo, kumwambia wewe unaweza. Huu ni mwanzo tu, na kila mwanzo huwa mwanzo mgumu. Nasema hivyo kwa sababu kuna mwandishi mmoja, na baada ya mimi mwenyewe binafsi kuandika kazi yangu nikampa. Kama bwana, nataka uniangalie kazi. Akaiangalia akaniambia, bwana kaka, hii kazi haitoshi bwana, iache tu.
na uangazie kitu kingine. Amini usiamini baadaye nimekuja kuihariri kazi yake mwenyewe. Mimi nilimpa awali aihariri. Mungu fanya hivi. Akanitamausha japo sikutamausha. Aliyejua mngoje chini. Mungu fanya hivi. Mungu fanya hivi. Baada sasa ya wakasema kwamba mwana mtamba kule umshinda mzee wa kale. Kwa hiyo nikatamba tamba nikaja na nikamshinda. Ni mmoja wale watu na hariri kazi zao. Tunaona sasa. Kwa hivyo lazima uwe mtazamo wa ushauri wa mtazamo chanya. Si hasi. Sio hasi. Bila shaka. Jambo la nne. Jambo la nne ni kuhudhuria warsha na makongamano ya uhariri. Siku zote taasisi ya ukuzaji mitaala nchini Kenya yani KCD huwa inaandaa makongamano, inaandaa warsha za kufunza uhariri, namna ya kuhariri kwa namna nzuri ya kisasa. Kwa hivyo mhariri mzuri ambaye anataka kujiboresha kitaaluma, kila mara makongamano kama haya yanapotokea ahudhurie, ila wale wahariri wenzake ambao wamebobea zaidi ama wale ambao walianza kitambo wanasema nini, wanafanya kazi kwa namna gani, kisha pia ataweza kuiga na kuweza kukipatia utaalamu huo, na kufanya hivyo utapata uhariri wake ukienda katika kazi nyingine hali ya juu zaidi na kazi yake itakwenda zaidi. Bila shaka kwa hivyo hiyo yamekuwa mambo manne ambayo mwandishi na vile vile hasa mhariri anastahili kuzingatia. Hayo yamekuwa mambo manne ambayo ikiwa wewe ni mwandishi au mhariri wa kazi yako, inaweza kuwa mhariri wa magazeti, mhariri wa taarifa yoyote wayo hiyo, mhariri wa vitabu vya fasihi, mhariri wa aina yoyote. Kwa hivyo lazima uzingatie hayo maneno manne yatakayokufaa zaidi na yatakufanya uwe mhariri bora. Sawia na mwalimu Omusikoyo Sumba. Tukutane basi kwenye sehemu nyingine ya mambo manne.